Subiri kaka. Watu ni wa kwangu. Umetuambia kwamba hamna wivu. Niprovie kwa mfano labda mke wako alishai kupewa mtoto na mtu mwingine. Ni hivi. Kwa kweli sisi hatuna wivu. Kama ninavyosema kwamba mwanamke wa jamaa yangu hapa ni kama vile mke wangu. Mwanamke wangu ni kama vile hao jamaa. Mbaya ni hivi. Kama nikimtongoza mwanamke wa huyu jamaa alafu na kukosesha amani kwenye familia yake, ndio kitu kibaya sana. Ila kama nikimtongoza ila kufanya naye tu mapenzi, ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida. Wewe kwa kisha kutokea? Ndio imenitokea. Imetoka vingi sana. Hadi sasa hivi mtoto ambaye ninao mimi hapo hivi ni mtoto wa Molani mwingine. Wa mtu mwingine, ila ni mtoto wangu. Na yule Molani ukionana naye mnapiga story full. Maisha yanasonga mbele. Anaendelea na kusongesha urafiki. Unajua hivi? Mimi huyu amemzalisha mke wangu. Huyu nikimkuta mjini tena ndio rafiki wangu zaidi ya wengine. Kwa tunakula nyama. Unasongesha kama namuita huyu. Ni kama vile unaendeleza kuwa kutengeneza urafiki mkubwa. Jamani, wabongo fanyeni hivyo na sisi basi, tusaidie. Na pia kufanya hivyo sometimes unajua kulala na mwanamke wa mtu au kumpatia mwanamke wa mtu mimba. Kama vile unashangaa yule mwanamke ametoka kwenye familia yake ana nuksi zingine, umeona? Au analala nyingine. Nilikuwa nataka kuleta laana kwenye hii familia. Mimi nikaja kulala naye. Ni kama vile nimefuta ile laana. Umeona? Kama vile nimefuta. Kumbebesha tu mimba. Kuna vitu vingine zimepatikana. Kama kuna baraka nyingine imepatikana, umeona? Kuna vitu. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwetu sisi kulala na mwanamke wa mtu ni kawaida. Kwetu sisi kutembea na mwanamke wa mtu, kumpatia mwanamke wa mimba wa mtu ni kitu cha kawaida. Mtu mfano ukija kuchukia tu ghafla, labda ndio unakupa ng'ombe mmoja kwa sababu ya samani, ila tunaendeleza kuweka urafiki mkubwa zaidi. Sio kwamba eti tunachukiana. Hamna. Asante.